Amjambo. Hii vitu ni vizito kubeba na mambo mengi, lakini tutajaribu tu. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa nyinyi kupata nafasi ya kuwa hapa, na shukuru chairman wangu Bwana Murathe kwa kupata nafasi awe nasi hapa Lamu, na pia amesaidia pakubwa kuhakikisha kwamba huu mkutano umewezeshwa ama umewezekana. Na mshukuru my deputy SG pia kwa sababu tangu apate hicho cheo tumeona mabadiliko hapa Mombasa. Na pia viongozi ambao wako hapa kina Virginia, chairman wa Mombasa, pia governor aliyekuwako, na wale ambao wote wameongea, secretary general kutoka Mombasa, viongozi wote na watabua. Mzee mmoja hasa hatari hapa anaitwa Kamau. Yako sawa sawa. Huyo anakuwa sawa sawa. Hapana toboa bro, yuko sawa sawa. Na mpokee salamu za party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Sikiza hapa. Murathe amegusia kidogo kidogo. Wacha niwaambie, kwa sababu unajua ile shida ilitusubua Jubilee. Na wao wengine hapo wamegusia gusia kidogo. Ni watu ambao walikuwa wamepatiwa heshima kubwa na party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Wamepatiwa mamlaka ya juu. Wenyewe wakaanza kwenda kobo kobo kobo. Unaona mtu amepatiwa, amesema kama vile hawa viongozi wamesema, wao ndio wamepatiwa nafasi ama wame mheshimiwa Uhuru anawategemea kumpatia ripoti ambayo anataka kuisikia Ramu, lakini wanaleta kobo kobo. Kama uko hapa saa hii na hiyo kichwa yako iko namna hiyo, tafadhali toka. Because mimi sitaki tuanze kuunda kichama ya mche ya mchezo. We don't want people, mtu anapigwa karibu auawe na hata hatujui kabisa. We don't want hiyo maneno. Hata umemsikia chairman, hiyo maneno hakuna kwa kichwa ya mtu, na kama iko kwa kichwa yako tafadhali wachana naye. Na pili, nataka kuambia Ruto, William Ruto will not run on UDA. Hata kuwa na UDA 2027. Kama hiyo, kwa hivyo kama wewe unafikiria hapo ni nyumbani, pia umepotea. Utaachwa kule kwa mataa. La tatu, William Ruto is a one term president. Hawezi pata la pili. Kwa hivyo kama ujui nyumbani ni wapi, uliza wale ambao wanajua, wanajua. Na nyumbani ni Jubilee. Mtu akifanya mambo kama haya, na saa hii amewasalimia, nimesikia ako Djibouti. Ruto ameenda Djibouti. Hiyo ni country ya 44. Sasa ako Djibouti. Muzaria naye ako Radan. Kucelebrate 60 years ya Kenya. Hawe celebrate hapa, wanaenda kule. Hapa Kenya imekuwa ni pahali ya kuja mchana, wanaenda kulala huko. Imekuwa kama pahali ya wanyamapori. It's a game reserve. Wanakuja mchana usiku wanarara kwingineko. Kenyan CEO Abraham Serem. Kenya Power CEO Joseph Sirol. Kenya Pipeline CEO Joe Sang. Energy and Petroleum Regulatory Agency CEO Daniel Kipto, rafiki yangu. Kentraco Company Radia Sitinei. Kenya Ports Authority William Ruto. Kemli CEO Elijah Songok.